kwa ajili ya kutafakari kwa pamoja kama dunia tunafanya nini, lakini pia kama nchi tunafanya nini. Na hii najua imekuwa na ufinyu, tunategemea watu takriban 100 hadi 150 katika shughuli hii, lakini tukiwa na big audience na watu wengi wakashiriki. Na hii ndio maana imepelekea hata mwaka huu tufanye kwa siku mbili, kwa sababu uhitaji unazidi kuonekana kadri miaka inavyokwenda, tunazidi kuwa na uhitaji. Na hii inaonyesha sasa umuhimu na haja ya watu kukaa pamoja na kutafakari kule tunakoelekea. Itoshe tu kusema kwamba kitu kikubwa ambacho tunapambana nacho sana sasa hivi na kitu ambacho kinatakiwa kiwe ni priority ni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Yule aliambukizwa najua anahitaji pia care, ninaelewa na kuendelea, lakini tunatakiwa tulikate bomba linaloleta wapya maambukizi mapya kila mwaka. Na hii ni umuhimu sasa wa kuendelea ku strengthen afua za prevention.